Hey Alex. Ah, ni aje. Ule fomo ule dem wako juzi mnako wapi? Ule dem nilikutana naye swimming pool. Eh, huyo. Sasa unajua huyo dem, imagine aliniacha. Kwa nani? Kwa boy mwingine hapo hivyo hapo swimming pool, imagine. Unajua jina yake? Sijui jina, bona nilijua jina yake. Na unajua huyo boy ni boy mwingine tu anakuja anachukua dem wangu, imagine. Na hilo mimi nimetambulika hii area. Unajua pia Alex ananiangusha. Si hivyo, unajua squeeze tuko down. Madem squeeze wanaringa. Eh. Hebu acha tu wanaringa sana. Tuko down, si ndio? Eh bana. Alex, nikuulize. Eh. Kwanza acha na history ya madem. Oh, hawa sichana tuachana nao, si ndio? Eh. Bado unaendelea na ile kazi yako? Eh, ile kazi bado niko nayo. Unaona ile kazi ya ya kuosha magari? Eh. Bado niko kwa hiyo kazi man. Eh. Oh, kwa hiyo kazi gani wewe bado? Mimi nimepata kazi nzuri hapa ya hoteli. Eh, hoteli? Mhm. Eh, si tutakuwa tunakuja basi. Sawa. Hiyo kukula. Eh. Eh, sawa basi. Sio hiyo tu tutongojea man. Eh. Alex, Alex. Eh, nini? Kule msomali. Eh. Wewe msomali? Eh. Mwende. Mwende. Eh. Acha ujinga. Acha ujinga. Unaniangusha pia wewe. Simwende. Sinzana na wasomali. Ah. Ama acha niende. Eh, uende. Ni sana kila mtu ndio. Mhm. Nadhani sizane. Nadhani sizane. Uwezane. Uko sure? Bora niangusha. Uwezani. Sawa, acha uvo. Acha unione mimi. Acha unione. Hai. Moglobi. Moglobi, acha kuniringia walai. Mimi nataka tu kukujua. Naitwa Zainab. Zainab. Eh, hiyo jina imenipendeza. Eh, nafanya tu niangalie mawingu naona Zainab. Eh, usiniklikie manuel si mouse. Usiklik kama mouse. Sasa mimi nikuulize. So mimi naitwa Alex. Mimi naishi hapa hii area Kayole. Wewe hadi unaishi hii area ama? Eh. Sasa leo tutakutana, si ndio? Hapana. Mbona? Hatuwezi kutana. Mbona tusikutane? Excuse me, I have a boyfriend. Eh, a boyfriend? Only that? Yeah. Ingekuwa husband ningekubali, lakini boyfriend, even I can be your boyfriend. No. Boyfriend is nothing. So I nilikuwa nakuuliza, si unipe namba yako? Hapana, siwezi kupea namba yangu. Mbona usinipe namba yako? Siwezi. Ah, kwani boyfriend wako atanifanya nini? Unajua hadi boyfriend yangu akipata hapa ni shida. Eh, ni shida? Eh, sawa, nyinyi unajua nyinyi wa Somali na kwanga mmenipendeza man. Eh, unajua hadi najua ngeki Somali yenu. Ai, haujui. Najua. Mimi nakwambia tena nikwambie kitu kidogo nikwambie. Eh, wangu jela. Lakini hiyo unajua. Eh, hiyo si lazima nijue. Sasa nikuulize. Sasa nikuulize. Unajua you are I like your beauty because you are the hydrogen in H2O and you are the sugar in my tea. Usi click man. Mbona unaniklikia? Kaje dini? Je, hana kusumbua? Huyu kijana ananiuliza namba. Ati namba? Nataka namba yake. Wewe ule boyfriend wako? Eh. Ah, niaje bro. Ah, msafara wangu msee. Sikia si hivyo. Unajua mimi niko hapo kwa stage. Mimi sitaki kuongea na huyu msichana. Oh, hapa ni stage tena. Hapa simjui. Yeye anakaa pikipiki. Sijui hadi yeye. Ni nini anafanya hapa? Mbona ndiye anakaa pikipiki kwani? Sasa stage siko huko. Si hivyo. Unajua mimi nimekuja kusimama sasa bro. Mimi sitaki shida boss. Mimi sitaki ujinga tena. Wewe sikiza msafara. Kijana Alex. Eh, mambo? Poa poa sana. Eh, niambie. Eh, unanijuaje? Bwana leo iko hapa. Mimi nilikuwa nakuonanga kwa YouTube. YouTube? Eh. Eh, kumbe unanijua hadi mimi? Eh. Mimi nilikuwa hapa leo, unajua kuna msichana hapa hivi nilikuwa najaribu kuchukua namba. Eh. Anaitwa Zainab. Ati eh. Anaitwa Zainab? Eh. Huyu msichana mgani huyu anaitwa Zainab? Ah, huyu anaishi tu hapa. Hapa? Eh. Aha. Sasa yule msichana nilikuwa najaribu kuchukua namba yake, unajua hawa wasichana lazima tuwapeleke peleke hivi. Eh. Sasa ndio alikuwa anaishi tu hapa. Hebu kijana nikuulize, Alex. Huyu msichana umejulia wapi? Umejulia wapi? Eh? Umejulia wapi msichana huyu? Huyu msichana nimemjulia tu hapa sasa hivi, boss. Hapa hapa. Eh. Wewe uko. Hebu acha kwanza nisimame nikuongeleshe boss. Boss tulia boss walai. Eh.
Uyu msichana kwani bwana anishika hivyo? Uyu msichana ni sister yangu. Eh, ni sister yako? Ni sister yangu. Eh, wewe unasema hapa sasa ina tena. Hapana, wallahi siongelezi na nilikuwa naongeleza. Niko naongeleza itun. Mimi sijui wallahi. Iko wapi sasa hii? Acha hizo wallahi. Mimi sijui anaenda hivi na boyfriend wake. Boyfriend wake amkuja akanipiga. Ati uko na boyfriend? Eh, uko na boyfriend. Msichana wangu, sister yangu uko na boyfriend? Eh, amenishikanisha hivi karibu nipige. Wewe, enda twende nioneshe. Twende nikuoneshe kwanza, twende.